Na wasalimu nyote watazamaji wa JTV mahali ambapo polipo. Ninawakaribisha katika kipindi cha urejesho, kipindi cha restoration, kila siku ya Jumatatu saa 3:30. Naomba maisha ya Wakenya yakaweze kurejea mahali popote walipo. Kumbuka makazi ambayo imedhoofika siku ya leo. Kumbuka afya ambayo zimedhoofika siku ya leo. Warejeshe maisha yao, Mungu wa rehema. Wakawe watu wa maana na watu wa haja. Ningependa pia kuwakaribisha katika kanisa yetu pale Pipeline, kanisa ya Heavenly Kingdom Ministries. Ukiwa unakuja kutoka town, utashuka katika stage ya stage mpya, na ukifika pale stage mpya utapiga simu nambari 0726 912 577.